kuwacha. Yesu anasema nije ku ya kwamba mwizi and mission ne yeye mishoni yake so summarize a teacher deck ameitamatisha kwa kazi tatu. Hallelujah. Hallelujah. Wote nije kuhubiri. Anasema mwizi huja ndio yeye anadanganya kwa na anaiba kepo na kisha anaangamiza. Hallelujah. Hallelujah. Hivi ndio unasikia ndogo kati ya injili titwa yumi hata injili the first step. Pengine shetani bado yuko naye katika hatua ya kwanza. Bado huo ni kama. Bado anakuada hivi. Kweli. Anakuiba. Bado neno kabebere. Bado unaona ni afadhali. Shoki bado zikiona. Mifupa mbaya Ezekieli aliona. Sauli wachukuliwa na Yesaya. Wakati walikuwa na ninawa neno la Mungu. Unajipuuza watu wa Yesaya. Walikuwa na puuza neno la Mungu. Kiti na kile neno ni kigion tarati. Kwa sababu walikuwa na neno kwamba wako na badala. Kwa sababu huyo kama. Kwa sababu tunapoongea hivi. Kuna watu ambao walishachukua nambari maji mazuri ya maji mazuri ukipe simu ameweka kwenye simu akia wa Yesu kama wakati wanaamini Yesu hivi wengi namba mara jua yeye anaye nambari ya mganga wote na ngao vitu cha rio anime time anasema kwamba najua Jumanne nina wakati kama bia bado ndio kukuru nitenda nitapata jawabu kule hakika choki ni beno nimekufa hii ilifanyika hivyo lakini sio na bench kama walikuwa nasoma katika bench hivi katika afisi ya mganga makubana na juoga ya nutiko kwa gimara ila tu mganga limaliza nao vibaya they ended up in a hollow of bones waliishia katika bonde la mifupa mikavu. Hallelujah. Hallelujah. Lakini jioni tukaleta injili ya Yesu injili ya Yesu injili ya Yesu injili mwenye mwako chobo injili ya mwenye waza badilisha mifupa ime na mingi manewata hini unaona kwamba maisha yako ni mbaya sana ime ni otuo kuru maisha yako ya mekauka kamili hakuna kizuri ya macho kinaweza patikana katika maisha yako lakini leo tumubili Yesu the God of restoration Mungu wa urejesho yasema tuwa kumikmona Mungu anarudisha aliyopotea yasema Mungu yogi ya Mose Mungu aliyenena na Amosi watu ni yamba tuwako akasema nitarudisha haka kikmabonyo rucha hata yale mboya liliwa na nzige haka kikmabonyo rutie hata yale mboya nzige walimaliza habibuja ichini mari Yesu wakati nasikia ichini ya Yesu ichini mareza kina mungu ichini ya mareza kia liita kwa ichini yuwa ya ichini na muta haleluya haleluya ichini yuwa ya ichini na muta yake kikmana pop hata yale mboya liosa haleluya haleluya I know the people ninajua watu fulani I knew September najua rafiki yangu fulani kwa ichini ukipo sombe kwa shetani aliharibu sana masomo yake ukipo sombe kabisa aliharibu sana masomo yake kumbe mkuru kuna matu na akabaki kwa daki kide mapepa semingi na nipo tunaishi katika nyakati ambapo wanaangalia makaratasi kuro kabika tonge sasa kina huku hakuna tendaloma na yuriki injili mari Yesu lakini wakati aliposikia injili ya Yesu kwa daki school alirudi shuleni kwa nga matuongo akiwa mtu msima kusoma na akasoma na kichijili kwa sababu ya injili kwa prado na akapita na kichijili kwa sababu ya injili kwa pia kule na akenda katika tafisi kwa kichijili kwa sababu ya injili the gospel of restoration. Hii ya injili ya urejesho. Hallelujah. Hallelujah. Yesu moyo anakupia. Wewe Yesu tunaamini jioni. Tutabidi kuoma nani? Hata ikiwa imekauka kiasi gani? Kuoma kata nyingi microscope. Imekauka hata iangaliwe na microscope. Yaani ngibali kata kawa lab masomo. Yaani hata maisha yako yajichukuliwe kwenye maabara wasome. Kwenye wangia ni tangoma bera maana ni kwenye. Watu wa ukoo wangalie ni nini kizuri ambacho atatusaidia nacho. Hilo kachanga nosi cha mungima ni. Wanapata Shetani amekupatia kazi ya quality assurance. Hey. Itume quality assurance mali changa maegwe. Unafanya quality assurance ya changa ile kwenye kijiji. Ila toni changa maka na le machabe. Unasema changa ya fulani ile ni bora sana. Kipile pogi kama. Na ukionja kinywani hivi. Binyama wa toni quality mara mabere. Unaweza kusema ya kwamba ubora wa huu ni kizuri. Jimani kechino toyo. Maisha yako shetani amekausha. Atulute pao kati ilichoke. Hata Pengine wewe ni mama fulani. Ni chini na kumetuwe. Ama shetani amebakia magonjwa. Kero hii kata
chino keto kuomi shetani ameweka kwako tuoche mangeni na kwacho mengi kenda ito uwaki wena station na tena wewe mekuka ada kuweka mahali pa anga kituo cha anga kituo cha anga kato ya hino kama kama wakati ya mama mhuwa inakuja hivi wanwacha ndreni kukichue sisi tunafadaika kutanyesha sabari tisenge chongo kinyi pengine wewe umeshanyua mapema asubuhi na chino keto wena station ya mbingi shetani ameweka mgongo wako mgongo wako kwetu ni ndinga ni keka wijene unasema mgongo wako jinsi nilivyosikia kotikodini nyakachue mvua hii lazima inyeshe chongani keka wijo kuremo magoti yangu jinsi nimesikia inauma kotikodini nyakachue mvua lazima itanyesha ima ni upuja chetu kodi maisha yako yamekauka shetani anakutumia kene pito chaligimi ngiyo kisana makisata na tena siku hizi nikana kumu mezoea mateso ya shetani wabili nisiriti injili mari yesu tumekuja Mungu wa Biblia. Hali Daudiro mgo. Hali Daudiro alikutana naye. Kabili mlipa uperazini. Hali panacho pamba uperazini. Huyo mlipa ya saa majamuma. Akamwambia huyo ni Mungu wa kupenyeza. Huyo saa ya mkuluo. Yeye ni Mungu asiye ogopa. Huyo Mungu mkubwa. Anaweza penyeza jioni. Ikitimu gani Yesu. Sasa baba anaitwa Yesu. Atumie kwa bio. Anasema mimi nimekuja. Kwa Mungu. Ili niwape uzima. Kwa Mungu mama. Na niwape uzima kwa utele. Sia usima ya pumukiwa Kima machupo Maisha ya bilele Kukulu kuka matingama Kukitabia hivi uhai Hivi afya Unayo afya Kukako Yesu Una msifu Yesu Kukia muma kabule Jioni ya leo hii Kime mungima ni nake Unagaliaje maisha yako Kima ni chanake Maisha yako aje ya kode Kuhiwa kegi mwari ya sengi Wakivuta mkipima cha mungu katika maisha yako Peine nukengi manibera Ya unaona maisha yako ya kwa sao Hata kwa hivi ya duwa rumangu ya Hata kwa muna Samarine utkaya Mungu uko pale nyumbani Lechini chini tutani belio kibika miyale njini Umepagawa na mapapa na tena shetani ya mekataa Huwani mahali njini na umiliwa Wakati mkubu kama tuchakichi Paki tandre Wakati njua inatua hivi mawazo yako anasumbuka Nikitikiju chini mwako mali tumuto Kwa sababu kuna mapapa mwa ya nawajia giza Eee kiri tuni chini pebe Eee ya nawajia kwamba jua litue Lechini mkubu kama tuchakichi mwani Jua linatua hivi ya Yesu aliyekutana na Maria. Maria mama Betania. Maria kutoka Betania. Maria mwenye chote. Maria kahaba. Mwalimu Yesu. Alikutana na Yesu. Hilo katangina ni chote usekula. Hivyo hata kama ukahaba imekausha maisha yako. Na uhuru ni kile chote. Nilishangaa sana ya kwamba ukahaba. Kwa profession na chote unge pension. Kumbe utaaluma wa kahaba hauna pension. Eh. Unge pension na profession na chote. Unalia majuto Mbibia mwake wa Yesu Sori tumalata Yesu Yesu malala mwagi Maria Yesu aliyakutana na Maria Maria mwa Betania Maria kutoka Betania Kachudu chupukole kama raa Wakati ukahaba ilifikisha pabaya Kasi ngadi mbuchita Na yukuma aliukumiwa kifo Zamuri mchudu usichupukuli mbuchita Pengine hata na ukahaba wekufikishi katika kifo Kachudu chupukuli kama raa Ukahaba wekufikisha pabaya Kena samu ayano kama Kata na tunapaumili hivi Kachudu Wanaanza
Watina wiye malo. Aka inuwa kichwa juu. Watina mapukuti murija. Aka sema yule mahali ya tenda mami. Nama kumbuko ilikidi. Na mwanzo arushe jiwe. Hey. Hey. Apea nono. Gafla minfo. Papi nune mne Yesu. Uwanja ukabakia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Papi nune mne injili. Uwanja ulibakia injili. Papi nune mne Yesu. Uwanja ulibakia Yesu. Yesu meonyisa. Yesu na kamabia. Nika ukikumi. Ya kama wasipo kuhukumu. Tuweta weni. Mimi nimekusame. Hallelujah. Hallelujah. Na injili makino kubia mbe. Na injili matumelate njiwane. Ongi matek matamu Yesu. Hakuna kikumu kinachomshina Yesu. Yesu meno kuwa manari. Hata kama inekauka kiasi gani. Kata ingina ni mpuro gulupuru. Ya kwa mamaisha mwana pe. Enki mama chupa.